mfano coach analalamika Azizi a track back tactical Yanga wa kufiti wale wachezaji, ni attitude yake, hana attitude ina ambayo ni Edo. Tuambie legendary Azizi anakwama wapi kwa performance yake ya siku za hivi karibuni, anakwama wapi Azizi ki? Azizi inabidi ajishushe kidogo, ulimfanya star mkubwa sana na anayo ile arrogance. Yes. Kwa mfano coach, ni miongoni mwa taarifa tulizoamka nazo leo Machi 31 mwaka 2023 ukiwa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nikutakia Ramadhani Karim. Lakini ni kuambie katika habari hizi za michezo na burudani ambazo tumekuletea siku ya leo ni juu ya ishu nzima ya mchezaji Stefan Aziziki ambaye amekuwa akionekana kutokuwa na kiwango bora kwa siku za hivi karibuni licha ya tarajio yake makubwa ambayo Africans walimsajili nayo msimu uliopita kitokea katika klabu ya ASEC Mimosa ya kule nchini Ivory Coast. Raia huyu wa Burkina Faso Stefan Aziziki tangu ametua hapa nchini ameweza kufunga magoli takribani 5 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika ametoa assist 1 tu katika michezo 5 ambayo Young Africans wameshakwisha kuicheza kabla ya kwenda kucheza mchezo wake wa Jumapili ambapo atakuwa kivana na TP Mazembe katika mji wa Lubumbashi. Edo Kumwembe ameendelea kusisitiza hivi katika uchambuzi wake kuwa Aziziki ana tabia ya kutojishughulisha na katika kufanya vitu na kupenda kufanya vitu vingi visivyo na tija uwanjani, ni kama vile dribbling. Aziziki ni wakati alipotua nchini tulimpa ustaa mkubwa uliomzidi, hata ukimuona kiwanjani anataka kuonyesha kwamba yeye ni bora zaidi ya Faisal ama Mudathiri. Mahali pa kupiga pasi yeye anapiga chenga, ni moja kati ya uchambuzi wa nguli huyo wa soka hapa nchini Tanzania na mwandishi wa makala, nikimaanisha Edo Kumwembe ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi Media ambapo ilikuwa ni katika uchambuzi wa kipindi chao cha Sport Arena. Yeye pamoja na wachambuzi wengine kama George Jobu pamoja na George Ambangile waliendelea kuzungumzia hivi. Edo Kumwembe aliendelea kusema kwamba au kugeuka kwa umaridadi unakuta anapoteza mara nyingi Aziziki. Kwa unatakiwa ufike ujishushe kama Chama anavyofanya vitu vingi rahisi na vikubwa kwa wakati mwingine, anafanya pale inavyobidi. Nabi aliniambia Aziziki hamtazami sana Mayele kwa ukaribu, hamtazami kwa haraka. Yeye anataka kufanya vitu wakati Mayele ni mtu wa open space, awe kama mchezaji wa kawaida. Ni jambo ambalo Edo Kumwembe anajaribu kumshauri mchezaji huyo wa Burkina Faso Stefan Aziziki ambaye Mudathiri Yahya Abbas ambaye alitua katika dirisha dogo kabla ya kupewa mkataba mkubwa siku ya juzi ameweza kuonyesha performance kubwa katika michezo hiyo, kwanza kikichafua na akipewa kucheza namba 10 kwenye baadhi ya michezo kama ambavyo tuliona mchezo wa kwanza wa TP Mazembe hapa nchini alipewa akakiwasha namba 10, katika mchezo mwingine tena alipewa akakiwasha na akakiwasha vizuri, jambo ambalo angalau liliweza kushawishi uongozi wa Young Africans kupitia engineer Harris Ali Saidi kuweza kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja, na tena tuliona juzi akiwa na wakala wake Richard Scott. Kwa upande wake George Ambangile yeye ametufumbua macho kwa kusema hivi, amekusema kwamba Aziziki amebadilika sana, hayupo sharp kama ambavyo tulimuona katika mechi za awali ambazo alikuwa akicheza katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita ambapo Simba alikuwa akicheza dhidi ya ASEC Mimosa, ambapo tutakumbuka hapa nyumbani wakati ASEC Mimosa akipoteza kwa jumla ya bao 3-1 Aziziki Stefani alifunga goli moja tena sharp mbele ya Inonga. Lakini pia katika mchezo wa marudiano kule ambapo Simba alipoteza kwa bao 3-0 kama tukumbuka Aisalum Manula akisevu penalti 2 za moto, Aziziki alikuwa shapo, alifunga goli. Na Ambangile anaendelea kusema kwamba ambavyo tulimuona akifanya Simba hapa na akiwa na assist kule away, hata katika mechi ya ASKI na Berkane niliangalia Aziziki alikuwa more explosive. Mimi sifahamu nini ambacho kimemkuta Aziziki Stefan, lakini huu ni uchambuzi kutoka kwa nguli hawa wa michezo hapa nchini. Niandikie tu maoni yako hapo chini kwa ufupi, unaungana na wachambuzi hawa ama unadhani ni nini ambacho kimemfanya Aziziki asiwe kwenye matarajio makubwa kama yale ambayo watu wengi walikuwa wamemwekea tukimlinganisha na wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha dogo kama